Na tumiona hapa talanta iko kubwa sana. Vijana wetu wako na talanta. Ile kitu watu wamekosa ni ile kupatiwa opportunity na pia kupata ile guidance, wapate skills za kukimbia. Nimeona hata kuna mzee hapa wa miaka 65 ametembea 10 km na akamaliza. Sio, can imagine if a 65 years can race in a marathon up to 10 kilometers, that tells you in fact we have a lot of talent here, and we are committed also to ensure that we exploit that talent. Ndio vijana wetu tuanze kuwajenga kuanzia chini mpaka juu, ndio tuwe na watu ambao wanakimbia kama Rift Valley, kwa sababu hii maneno yaambia si kusema tini ya Eldoret wasinikishwe peke yake. Kuna watu wako na talent hapa kubwa sana. Hiyo we are going to trap that talent, tuone tumejenga vijana wetu. Kama pia vile mnajua riadha imekuwa ni biashara siku hizi, sio tukijenga vijana wetu pia wataweza kuwa pia wanajihumudu, wanajisimamia katika ile pesa watakuwa natengeneza wakati wanaenda kukimbia ngambo, wakati wanaenda kukimbia hata kama ni loko. Kama hapa at the end of the day kuna watu watatunukiwa zawadi, ingine itakuwa ni cash. So I think we are encouraging sports and we are very committed also through the as a county government. Naitwa Steven Jerumunyinyi, mimi ndiye mwenyekiti wa riadha katika county yetu ya Embu. Leo tumefanikiwa kuwa na sherehe za World Tourism Week ambayo inasherekewa hapa kwetu Embu, ambapo tulikuwa na michezo mingi sana. Tulikuwa na golf, tulianzisha golf, na tena mheshimiwa akasema atahifadhi au ataweka pesa kidogo kwa kutengeneza mbio za Mwea Game Reserve mahali county ward yake iko mheshimiwa Zagi, na imekuwa ya kufana sana kwa sababu tumeona watoto wa kilomita 3 wakikimbia vizuri sana, na wale wengine watu wa Embu ambao wameingia kutoka wadi yetu wamekimbia vizuri katika 21 na 10 na 8 kilomita. Na tena tulikuwa na masomo kwanza ya kuwafunza mambo ya doping, wazije wakatumia mandawa ili waongeze nguvu. Na tumeona watu wetu wakikimbia clean na wanakimbia vizuri kabisa. Kwa hivyo yangu ni kurudishia serikali yetu kuu, serikali yetu ya county, na aswa MCA wetu Philip Zangi kwa kusema kuwa ni lazima asimamie michezo katika wadi yake. Kwanza kile ningesema ni kuna kitu mheshimiwa Zangia amefungua huku. Kwanza nataka kuwa na camp ya athletics ambayo tutashikana pamoja na ile nyingine ya Embu Attitude Training Camp. Na mimi aswa nimeona hapa kuna watoto wako na talent, aswa wale wa secondary school na primary school, nimeona wako na talent kubwa sana, kwa sababu yule muda wameweka kama ni 10 kilometer, nimeona wakikimbia na 32, na hiyo ni kumaanisha wako tu pale ni kama hao wengine wetu wa elite. Na tumeona hao vijana wengine wa 8 kilometer wa secondary school wakishinda hata wale tuko nao kwa viwanja. Kwa hivyo ni kumaanisha tuko na talent ya hali ya juu, na vile tumeanza mazoezi ya tumeletewa mbio nyingi na watu wetu wa county assembly. Kama last week tulikuwa kule Mavuria kwa Mbaka, hiyo ni kumaanisha mambo yetu inaenda juu. Sasa ndio ilikuwa ngumu, ilikuwa na watu wengi wa metri, jua ilikuwa kali. Na kulingana na ile mazoezi nimefanya, nimevumilia kwa cabin. Tumeenda kitu 14 kilometers. Tumepata kamulima hapo. Nikakaza kidogo, nikakaa ngumu, ilikuwa chungu. Lakini kulingana na ile mazoezi tumefanya na coach na zile tekniki ametupe, nimejaribu tu kukaza, kuvumilia uchungu na kutumia tu akili na nikashinda. Sasa hii sina mpango yoyote. Najaribu kutu kutrain. Kocha akinitafutia race nitaenda na nitakimbia mzuri. Natarajia kukimbia 60 this time. So this is a great opportunity for Mwea National Reserve, and I really want to thank the county government of Embu kukubali kufanya hii sherehe ya marathon hapa ndani ya mbuga ya wanyama yetu ya Mwea. Mwea National Reserve ni mbuga ya wanyama ambayo sisi tuna manage on behalf of the county government of Embu. And tunashukuru sana because hii activity inaweka Mwea katika ile map ya sehemu ya kitalii ya ambayo inapatikana kwa county ya Embu. Ndio haijakuwa rahisi, ingawa
joto ndio imekuwa mingi. Changamoto ni kuwa tu wakimbiaji walikuwa strong. Ni ile tu mazoezi yangu imefika hapo kwa leo. Kwa saa hii sina mbio yote na plan kukimbia. Hii tu ilikuwa mbio yangu ya pili kwa hii mwaka. Yada kwa bio, although niko najua itakuwa competitive juu last week, but juu Saturday decided tuikuwa bio, so sikuwa naona kama nitashida, nilikuwa naona itakuja watu wengine. Although nimefurahia, although barabara ikuwa na challenges, ilikuwa na mawe, sio mchanga, although tulikuwa tunasoea rami, tamak. Wanaume wamenifuta kutoka kilomita moja hadi kilomita ya ine. So kutoka hapo nimeenda peke yangu. Nilikuwa najaribu kupush nione kama odo nitawafikia. Nione kama nitaweka time nzuri. Odo ya leo imenishida juu la Saturday niliweka 73. Ya leo nimeweka 8. Ilikuwa gumu, ya leo ilikuwa gumu. Pia joto. Tumesoea kunini kuanza bio hapo saa 6 ama saa 1, leo tumestart hapo saa 3 kwa na joto. Na nasema leo ni mwanzo ambao kwenda mbele itakuwa ni annual event ya hii marathon, na ikiwezekana kupitia uwezo wa county government tutaweza kufanya hata zile zingine track events. Ndio hata wale wanariadha ambao hawana talanta ya kukimbia mbio hizi ndefu waweze kupata nafasi pia ya kuexpose talenti zao. Kuna wale wanapenda kukimbia sprinting 100 meters, 400 meters and such. Tungependa pia kuwa na hiyo. Na tunatarajia kwamba in the near future tutakuwa na athletics camp hapa kwetu Makema Secondary School ambayo itakuwa sasa ni ya kukuza talanta.
Acha tu akae ni kama wanapita. Sa. Wapi? Unaenda wapi? Hivi. Jimmy. Ah. Pole. Number four. 10 kilometers. 10 kilometers.